hakika Mola wangu yuko juu ya njia iliyonyoka. Kwa hivyo kwa tafsiri yako, hakika Mola wangu yuko juu ya utume wenye kuendelea. Tafsiri yako ufasiri hivyo. Hakika Mola wangu yuko kwenye utume wenye kuendelea. Huu ni ujuha ambao kwamba hata hauelezeki. Kwa hivyo inna rabbi ala siratin mustaqim ni kwamba yeye yuko katika haki, maelezo yake ni haki, njia yake ni haki, na ndio nini dini yake. Vipi, hujafahamu bado? Kama hujafahamu, endelea kusoma tena aya nyingine inafuata. Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika wewe Muhammad unawaongoza watu au unaongoza katika njia iliyonyooka. Njia gani? Yaani mtume akaja kuwafundisha watu kwamba utume unaendelea ndio njia yenyewe ndio inyooka. Au alikuwa akifundisha dini kwa ujumla, itikadi, matendo, akhlaqi, dini kamil mutakamil. Dini kamili ndio kufundisha, na ndio siratu mustaqim. Hujafahamu? Endelea tena kusoma pamoja na mimi. Endelea tena kusoma aya zinazofuata. Labda hujafahamu bado. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Nabii Ibrahim, shakiran li an'umi, kwamba alikuwa akishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, alimchagua na akamuongoza katika njia iliyonyooka. Kwa tafsiri yako sema kwamba alimchagua na akamuongoza katika kuendelea utume. Shekhe upo? Mungu alimuongoza Ibrahim ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Nini hiyo? Katika dini ya haki, katika kuacha shirki, kutokuja katika shirki, kuja katika al-hanafiyya. Katika ule ukisikia, yani kuwa hamshirikishi Mwenyezi Mungu na anamwabudu Mungu mmoja peke yake, na ikhlasi na dini, na ndio hiyo sirata mustaqim, ndio njia iliyonyooka hiyo. Sijui Sheikh amefahamu. Kama hujafahamu, endelea tena kusoma pamoja nami aya zinazofuata. Mwenyezi Mungu anazungumzia Nabii Harun na kaka yake Nabii Musa. Anasema vipi? Wa hadaina huma siratal mustaqim wa tarakna alayhima fil akhirin. Wa hadaina huma siratal mustaqim, tuliongoza wao katika njia iliyonyooka. Billahi alaik, nini maana yake? Tuliongoza katika kuendelea utume. Ndio maana yake? Tuliongoza katika kuendelea utume. Sasa wewe unafasiri Qur'ani kwa kutegemea kitu gani? Si lugha ya Kiarabu ambayo kwamba umeiwafiki, wala si kamusi nzima ya Qur'ani ambayo kwamba umekwenda nayo. Qur'ani yasema vingine, wewe unasema vingine. Qur'an ina kanuni zake, shekhe. Al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Qur'an inajifasiri yenyewe kwa wenyewe, hataki kupindwa. Sawa? Qur'an, ayatul Qur'an تعرض على معايير اللغة اللغة العربية. قرآننا بيمو كو لغة يكي يرابو كفهمي كماناك لوتي هاي هو كفانيا ومي بندا بندا وكازي بندا آنا فتاكا. كويفو نبي موسى نندوبياكي نبي هارون مونيزمو واسما وليونغوز وكاتكا نجي يلونيوكا نديو يلي أمبا يقوان بانيني إنزونزو كاتكا صوت الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنعمت عليهم كما مني أمسيما هابا لكن أمبين دابين داتو كما نوالي ما نبي نما صديقين أمبين هابو بيا كانون تفسيره كي فهمو مفروغا شالو تعونا جابو زيتو كفكا. كويفو نبي موسى نبي هارون وليونغوزو واتكنجيرو نيوكا نيبي waliongozwa katika njia ya kuendelea kwa utume, ndio maana yake, au katika sharia ya haki na dini ya haki. Hujafahamu bado? Endelea tena kusikiliza maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-An'am aya 126, katika sura Al-An'am aya 126 anaambia mtume wake, وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا. Hii njia mola wako, hii uliwe Muhammad unaoifuata ni njia mola wako iliyonyooka. Muhammad yakifuata njia gani wakati huo? Kwa hivyo kwa mujibu wa tafsiri yako ni kwamba, na hii
ndiyo kuendelea utume kwa Mola wako kumenyooka. Sema hivyo, maana ndio unaotuambia kwamba salamu mustaqim ni kuendelea kwa utume. Huu ni ujuha wa hali ya juu, ujuha wa mwisho kabisa. Muislamu hafai kusema majineno kama hii ambayo kwamba hata mtoto mdogo hasemi. Mimi kwa kweli ingekuwa kuna mashehe watupu katika dunia, nisinge kujadili sasa, sababu najua na hakuna haja ya kujadili. Lakini wako watu ambao kama hakusoma, unaweza ukazungusha kaona kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani kaifasiri nini siratu mustaqim? Wa hadha siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al-ayat liqaumin yadhakkarun. Hii ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, basi tumezipambanua aya kwa watu wenye kukumbuka. Watu ambao kwamba wanafahamu. Vipi umefahamu? Siratu mustaqim ukishajua Sheikh au bado? Kama bado, endelea kusikiliza aya inayofuata. Anasema alif lam ra. Alif lam ra. Ngapi hizo? Tatu eh? Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim. Sijui ushafahamu hapo? Hichi ni kitabu ambacho kwamba tumekiteremsha ili upate kuwatoa watu mina dhulumati, kutoka katika kiza, ila nuri, kwenda katika mwangaza, katika nuru. Biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Kisha hiyo nuru yenyewe kaifasiri ni ipi? Ila siratil azizil hamid, katika njia ya Mola wako mwenye kuhimidiwa. Upo? Kwa hivyo sirat iliyokusudiwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Umefahamu bado? Kama hujafahamu, endelea tena kusoma mifu, kusoma aya hizi zinazofuata. Anasema Mwenyezi Mungu, wa inna Allaha rabbi rabbukum. Yaani anamnukuu hapa nani? Nabii Isa alayhi salam, ambaye kwamba wewe moja kumpotoa hapa ukatambia kama kuna Isa mwingine. Habari hii umepata nchi gani? Umekwenda katika hadithi ambayo kwamba mshikila yako yule yule hufahamu lugha ya Kiarabu. Mshikila yule yule hufahamu lugha ya Kiarabu, hujui pala kwenye kwa fei na maana gani, kwenye kwa wao ina maana gani, hayo nafyatua tu. Mwenyezi Mungu anasema wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Hakika anamnuku nani? Nabii Isa eh? Hakika Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu na Mola wenu, muabuduni. Huku kumwabudu Mungu ndio nini? Anasema hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyonyooka. Upo? Kwa hivyo kumwabudu Mungu mmoja wa kweli ndio njia iliyonyooka, ambao ndio Uislamu, ambao ndio dini. Mwenyezi Mungu mekafasiri Qur'ani. Huna haja kumfasiria, usimtilie maneno kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyewe atafasiri, mtume wake atafasiri. Na maimamu na masahaba na maimamu mefasiri. Sawa eh? Je, umefahamu bado? Sasa nakusomea aya ya mwisho. Kama hukufahamu hapa tena, basi sina vya kukwambia, itabidi ndio ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema, "Qul," anaambia mtume wake Muhammad, "Qul sema innani hadani rabbi ila siratin mustaqim." Hakika ya mimi Muhammad, Mwenyezi Mungu kaniongoza katika njia iliyonyoka. Hii ni sura An'am aya 161 mpaka 63 mpaka mwisho kutaendelea tena kutaku. Qul sema ya Muhammad, innani hakika yangu mimi, hadani ya Rabbi, kaniongoza Mola wangu, ila sirati mustaqim, katika dini iliyonyoka, katika njia iliyonyoka. Njia yenyewe ni kitu gani? Nini ya njia? Anafasiri mwenyewe Mwenyezi Mungu, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana min al-mushrikin. Njia iliyonyooka Mwenyezi Mungu anasema ni dini iliyokuwa nyoofu madhubuti, ambayo ndio mila na Ibrahimu. Hanifan, yeye alikengeuka kutokana na nini? Na shirki. Hakuingia katika shirki, alikuwa hanif. Wama kana min al-mushrikina, na hakuwa katika washirikina. Qul innani hadani rabbi, sema Mwenyezi Mungu aniongoza, ila siratal mustaqim, katika dini ile njia iliyonyooka. Katika njia iliyonyooka, njia iliyonyooka ni hii, ndio Mungu anakufasiria mwenyewe. Mungu anafasiri. Usimfasirie wewe madamu fasiri yake ipo. Nimekuambia kwamba al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Qur'an inajifasiri wenyewe kwa wenyewe. Qul innani hadani rabbi ila siratal mustaqim, sema Mwenyezi Mungu aniongoza katika njia iliyonyooka. Nini? Njia iliyonyooka, dinan qiyaman, dinan qiyama.
ni dini iliyokuwa madhubuti, iliyonyoka, millata Ibrahima, na ni millata Ibrahima. Je, shekhe, kupitia katika kamusi ya Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani yenyewe kwa yenyewe, je, umejua asratu mustaqim kitu gani, hujifahamu au bado hujajua? Nafikiri sana umejua nini siratu mustaqim. Sasa nimekwambia hapo nyuma kwamba aya Qur'ani njia zake za kufasiriwa ni tatu. Moja ni lugha ya Kiarabu, ndio ambako mnatumia kufasiri. Lugha ya Kiarabu imeonyesha kilugha nini asratu mustaqim katika maana zake mbili, katika maana ya hakika na maana ya kimajazi, kwamba hakika ni hinji ambayo kwamba tunaikia mguu tukaenda, ndio hakika wake, sawa eh, bisharti kwamba yeye mnyoka, paliponyoka njia ndio hiyo sawa mustaqim katika lugha, right path. Na kimajazi ni kimatendo mazuri au maneno mazuri, kauli nzuri au matendo mazuri, kimajazi, sawa eh. Kwa hivyo wazi, kilicho wazi kabisa ni kwamba asratu mustaqim hapo imetumika kimajazi katika aya. Na maana yake ni hiyo, kwamba kauli nzuri au matendo mazuri, kwa maana kwamba dini iliyosalimika kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alifasiri katika Qur'ani. Sasa tuje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Abul Qasim, ya Sayyid al-awwalin wal akhirin. ماذا تقول عن الصراط المستقيم؟ ما معنى الصراط المستقيم؟ اي محمد اي متوم من يزمونه ونسيماجي ويكوسو الصراط المستقيم نيني مناك ومبوكيا ما امام حديثي ومبوكيا ما امام حديثي ومبوكيا ما امام حديثي اكيويمو الامام احمد بن حنبل kutoka kwa sahaba An-Nawas bin Sam'an Al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu arḍah an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume amesema daraballahu mathalan siratan mustaqima, Mwenyezi Mungu kapiga mfano wa njia iliyonyooka. Sikiliza vizuri shekhe, hii tafsiri ya mtume. Mwenyezi Mungu kapiga mfano wa njia iliyonyoka, wa ala jambatai sirati, na katika pande zake mbili hiyo njia, suran, kuna nini, kuna kuta, fihima abwabu mufattaha, sawa eh, samani, kuna kuta, kuta nyingi mbili eh, sio kuta nyingi, na katika ndani yake hizo kuta mbili ni nini, kuna milango imefunguliwa, wa ala al-abwabi suturun murha, na katika milango kuna nini, katika milango kuna mapazia yaliokuwa yameachiwa, yani mapazia yameachiwa jaza chini, wa ala babi sirati, na katika huo mlango wa ile njia kuna nini, da'in yaqulu, kuna mlinganiaji muhitaji anasema, ayuhan nasu, enyi watu, udkhulu sirata jami'a wala tatafarraju, enyi watu ni nyote nyinyi ingieni katika hii njia, musikae hapo mkachungulia chungulia tu, wada'in yad'u min jawfi sirat, na mlinganiaji mwingine analingania yuko wapi, kati kati ya ile njia, fa idha arada an yaftaha shay'an min tilka al-abwab, atapotaka mtu kufungua chochote katika ile milango eh, ni milango hapo, kuna milango mingine ambayo ni mbaya eh, fitna, husema vipi, qala wayhaka la taftahu, usifungue, humwambia wale wako usifungue huo, fa innaka in taftahu talij, talij, kwa sababu ukifungua utaingia, sawa. Sasa nini maana yake, mtume anafasiri anasema hivi, fasiratu alislamu, katika riwaya moja inasema kwamba sirati, mtume anakuambia ndio uislamu, ndio siratu mustaqim, na katika riwaya pili asiratu dinullahi, maana ni moja.